Jina langu ninaitwa David Jacob. Muda huo mkuu wa huduma mtaa. Shukuru kwa makanda. Aje hapa mbele mara moja. Katika mtaa huu na ambapo watu wengi wameweza kumpokea Bwana kwa Jaji Nyeriga akamwomba karibu njoo. Lakini majina yangu yanaitwa David Jacob Gagi, nikiwa natokea katika shule ya Hope ambayo ni shule ya msingi pamoja na shule ya sekondari iliyopo maeneo ya Bunere ukiwa unaelekea Kisoria. Na ninamshukuru Mungu katika makambi haya nimekuwa nikihudumu kufundisha darasa la vijana ambao wanatafuta wenzi wa maisha, na ilikuwa ni darasa ambalo lilikuwa nzuri. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nahusika na masomo ya idara, hasa katika idara ya uwakili. Naomba mtulie kidogo, msiondoke kwanza. Kuwa mawakili waaminifu kwa Mungu. Na hivyo tumshukuru Mungu na kumuomba aweze kutusaidia na kutuongoza ili tuweze kuwa mawakili waaminifu. Maana ndivyo anavyotaka. Watu 18 wako hapa. Tuweze kuwa waaminifu kwake. Mungu atubariki.